tunaangalia jalanda la Bembea ya Maisha, ile tamthilia ambayo mnasoma. Tunajaribu kuangalia ule mchoro uko pale. Utapata kwamba kuna wanawake wawili na mwanaume mmoja. Kuna Bembea pia. Bembea ni kifaa ambacho utumika na watoto kujifurahisha, na kile kifaa uninginia kati ya kamba mbili ama minyororo kama unavyoona pale. Na utapata kwamba wakati mwingine kinarushwa kinaenda juu, na alafu wakati mwingine kinarundi chini. Sasa ile jalanda inaonyesha kwamba hawa watatu wamepitia hali ngumu na wamepitia hali nzuri. Hawa wahusika unaona pale katika ule mchoro ni Yona, Sara na Neema. Kwa hivyo Yona alikuwa ni mumewe Sara, na wakawa na mtoto huyu unaona pale Neema. Na hii familia imepitia mambo mengi. Kuna wakati ambapo hii familia imepitia mambo mengi, kwamba Sara na Yona hawakupata watoto kwa muda mrefu. Na utapata kwamba kwa kupitia hali ile, kwa chini. Na wakati ambapo walipata watoto, Bembea yao ikawa juu, japo ilikuja kuja chini tena, kwa sababu wanakijiji walianza kuwasema kwamba wamepata tu wamepata watoto wa kike, hawajapata watoto wa kiume, ambao jamii huwa inaamini kwamba hao ndio watakuwa warithi wa mali ya Yona. Na kwa hivyo utapata kwamba maisha ya hawa watatu, Bembea yao imeenda juu ama maisha yao yameenda juu, na wakati mwingine yameenda chini ama Bembea kukatika, ama vile anavyosema Sara. Na utapata kwamba maisha yao yalikuja kufanikiwa baadaye, wakati ambapo Neema alipata mume ambaye anaitwa Buju, ambaye alimsaidia katika mambo mengi. Kwa hivyo maisha yao yalikuja kuja juu tena, ama Bembea yao ya maisha ilikuja kuja juu tena. Na kwa hivyo hayo ndio muhimu sana katika kuangalia kile kitabu. Na utapata kwamba wamefunga macho kuonyesha kwamba baada ya familia yao kuyumbishwa sana, baadaye walikuja kufanikiwa. Shukrani sana kutazama video hii hadi mwisho. Tukutane tena wakati mwingine.